Huu ni muktasari wa Muliko. Hujambo na karibu kwa mtasari wa Muliko wa mia saa tano na itwa Mahoka Mtumi. Askofu mstaafu wa kanisa la Kianglikana katika kaunti ya Taveta, Samson Mwaluda, amewataka viongozi wa kaunti hiyo kushirikiana badala ya kujitenga katika misingi ya kisiasa. Akizungumza na wanahabari, Askofu Mwaluda amesema kuwa hatua hiyo huenda kaliweka kaunti hiyo katika hatari wakati wa uchaguzi mkuu. Muktasari wa Muliko. Shughuli za usafiri katika barabara kuu ya Mombasa Nairobi eneo la Mazeras kaunti ya Kilifi hapo jana zilitatizwa kwa muda baada ya wakazi kuandamana hadi ofisi kuu za usambazaji maji mjini Kimawasco wakilalamikia uhaba wa maji. Wakiongozwa na seneta maalum Bi Emma Mbura, wakazi hawa wameilaumu kampuni hiyo kwa kushindwa kuweka mikakati thabiti ya kuboresha usambazaji maji katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Kilifi. Muktasari wa Muliko. Hatimaye ni kuwa wanaharakati wa kisiasa mjini Malindi wanadai kuwa nyongeza mishahara asilimia 18 iliyotolewa na Rais Uhuru Kenyatta kamwe haitotekelezwa. Wakiongozwa na Ford Kombe, wanaharakati hawa wamesema kuwa nyongeza hiyo haitoshi kulingana na mapato yao ambao wanapata kila siku na jinsi maisha yalivyopanda kwa sasa. Muktasari wa Muliko. Kufikia hapo na hitimisha muktasari wa Muliko wa mia saa tano, mie naitwa Mahoka Mtumi. Na huo ndio muktasari wa Muliko.